smart. Nimba na we Troy. Mimi fanya. Mbona umeshika nywele yangu? Mimi nakwambia umeshika smart shaanza kuteta. Wote ni nishika sana na ni uchungu. Mbona umeshika? Si shida yangu. Nataka nifanye hata kwa nishika jana ndambie tu mama ibomoe. Simwambie. Sawa ndio injia hata. Aende mwambie, nitamwambia ngoja aone. Atsi yako joba na kamingi jioni. Si ngoja aone nikumwambia. Baba idereja chana leo story. Unajua leo? Nimetoka kubeba mtungi. 1 liter. Kwambia nimechoka. Unanyongelesha hizo drama zako hata nimechoka. Mimi hata sisikii kuongea. Tuachane na hizo story. Leo lunch tunakula. Mimi sijui. Tantaambia mami asikuletee chips. Si lazima nilete. Saseni. Poa. Ni brother na sisters mnapenda kugombana. Sinu hapa u brother wangu. Wewe usindrushie mkono sawa? Mimi sio rafiki yenu. Tuko na rafiki wengi. Na ujikate. Yes ndajikata lakini mjue mimi sio rafiki. Tembeza. Msichana na boo na vile dress yake imetaruka. Aina fashion nyumba kitengi. Ana boo. Wa hata kae ni jirani. Wana paki. Wa hata nifanyi vizuri hiyo. Hata angekuwa jirani, hata ndaambia dadi hata watoe. Tuambie dadi watoe. Hapa angekuwa. Hata mle nyumba ni ndogo. Sana. Ungejua. Ungetaka. Hi guys. Poa. My name is Faith. And I want to be your friend. Unamaanisha? Namaanisha naitwa Faith na kutoka leo nataka kuwa rafiki yenu. Wait a second. Wewe ni nani? What are you doing over here? Wewe ni nani? Why? Mom said you're supposed to feed these poor people. Look at how they are cheap. Wewe unamaanisha? What have you said? Wewe unamaanisha? What have they said, Faith? Poor in a man, what? Oh, but anyway, they don't know what poor means. Tell them in Kiswahili. I can't understand Kiswahili. Remember? Tell them what poor means and cheap. Oh, by the way, poor in a manisha, what must kill. Oh, I don't know which kind of rich your friends are. They don't know even know a little bit of English. I'm going to stay you to dad. Go and say, but dad is in London. So if dad's in London, I'm going to call him. We will see. Yeah, we shall see. Uko na simu? I have a big phone. Look at this. You don't have even a... Wanna check on that? Yako ni katululu. This one... Wait. Is the one who, what has she called it? Oh, just kia katululu ni. Oh, katala. Katululu na manisha, simu ndogo. Oh, this, Simu ndogo za bato. Katalala, zidrika to what? This little phone of yours is no match from my big phone. Auna tablet, auna I have a phone, I have two phones, right? Yes. Simu yako ni ndogo tu. See, even your friend has said.